This morning, as I proceed in my teachings kama ninapoendelea kwenye mafundisho yangu on the family, kuhusu familia, I am looking at what I consider as God's order for the home. Ninaangalia mpangilio wa Mungu katika nyumba. God's order for the home. Mpangilio wa Mungu kwenye nyumba. God's order for the home, I will limit my view to 5 points. Kwenye mpangilio wa Mungu katika nyumba, ninaangalia mtazamo wangu katika sehemu tano. Number one, the family hierarchy, which is the structure of the family. Ya kwanza kabisa ni mpangilio wa familia au mjengo wa familia. Number two, the family rules. Lakini pia sheria za familia. Number three, the family functions. Ya tatu, kwenye kusudi la familia. Number four, the family roles, or in another word, the roles of every family member. Number nne, majukumu ya kila mwanafamilia. And number five, the family members' responsibilities. Lakini pia umuhimu au majukumu ya wale wanafamilia. If we are able to understand this, tukiweza kuelewa hili, then we will be able to see how God planned that the home or the Christian family should function on earth. Tutaweza kutambua mpango wa Mungu na mpangilio wake katika familia ya Kikristo. Knowing that the family is God's idea. Tukitambua kwamba familia ni mpango wa Mungu. This morning, asubuhi ya leo, I want to begin with the first one. Nataka nianze na lile la kwanza. Which is God's idea about the family hierarchy. Kuhusu mpangilio wa familia. And when I say hierarchy, ninapoongelea mpangilio, I mean the stages. The stages that God places every member of the family. Ninamaanisha hatua au sehemu ambayo Mungu anamweka kila mwanafamilia. And of course that comes with their duties. Hiyo pia inakuja na majukumu yako. But I'll just look at the setting of the hierarchy. Lakini nataka niangalie jinsi ambavyo Mungu amepanga. If you are working in a company, kama unafanya kazi kwenye kampuni, or in a government setting, au kwenye ofisi ya serikali, you have the CEO. Unaye CEO, the directors, alafu unakuwa na wakurugenzi, you have the managers, na mameneja, or some places you have head of departments, au kwingine kunakuwa kuna wakuu wa vitengo, and then you have managers, alafu kunakuwa kuna mameneja, and then you have other lower cadres that are working, alafu kunakuwa kuna maofisa wa chini. Now every person, kwa kila mtu, answers to the person that is above him. Anajibu kwa mtu aliyekuwa juu yake. In another word, kwa neno lingine, every person that is above you, kila aliyekuwa juu yako, gives you instruction on what to do. Anakupa maelekezo ya nini cha kufanya. You absolutely depend on the person that is above you. Wewe unategemea yule aliyekuwa juu yako. To tell you what to do. Kukwambia nini cha kufanya. So you are dependent on the person above you. Kwa hiyo wewe unategemea maelekezo kutoka kwa yule aliye juu. In the same way in the family, na katika familia, as God sets the order in the family, Mungu ameweka mpangilio kwenye familia. God expects that you receive your order from the person above you. Mungu anategemea unapopokea maelekezo kutoka kwa yule aliye juu yako. And when you begin to receive your own ideas from your own head, lakini unapoanza kuweka mawazo yako mwenyewe kichwani kwako, then there's a likelihood that you are going to receive wrong ideas. Kuna uwezekano kabisa utaanza kujenga mawazo yasiyo sahihi. Because in God's order there is a chain. Kwa sababu katika mpango wa Mungu of hierarchy, kuna cheni ya mpangilio. What God is going to tell the father, kile ambacho Mungu atamwambia baba wa familia, is likely not going to tell the son. Sio kile ambacho atamwambia mtoto wa familia. What God tells the mother, kile ambacho Mungu atamwambia mama wa familia, is likely not going to tell the daughter. Hawezi kumwambia binti. And God expects that the flow of information, na Mungu anategemea ule mtiririko wa taarifa, flows from up to down. Unashuka kutoka juu kwenda chini. Anyone in the family that breaks how the hierarchy functions will find himself
wandering in this life. Yule ambaye anavuruga huo mpangilio atajikuta anazurula zurula katika maisha. So permit me to say that one of the causes of confusion, wandering and aimlessness in the lives of some people is as a result of breaking their place in the family hierarchy. Kwa hiyo niruhusu niseme hivi, sababu ya watu wengine kuzurula zurula na kuchanganyikiwa katika maisha inatokana na wao kutokuthamini au kuvunja ule mtiririko wa madaraka kwenye familia. The success of your purpose depends on understanding of the people that God connects to your life. Mafanikio ya maisha yako yanategemea uwezo wako wa kuwatambua watu ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako. And before you start looking for your helpers outside that are coming to help your purpose, it begins from your home. Na kabla hujaanza kutafuta wasaidizi wanaotoka nje Mungu amekupa, lazima uanzie nyumbani kwako. If you are not able to utilize the ones that are at home, then out there you will find yourself wondering what to do. Unaposhindwa kuhimili wale waliopo nyumbani, hapo hata ukienda nje hautaweza kufanikiwa. And of course the attraction that is on you, the attraction that is on you, na pia ule mvuto uliokuwa kwako, comes in response to the discharge of your responsibilities in the family. Unakuja kutokana na uwezo wako wa kutimiza majukumu yako ndani ya familia. Have you heard? Umewahi kusikia? Peter said, Petro akasema, if you have a quarrel with your wife or with your husband, settle it quickly so that your prayer will not be hindered. Kama umegombana na mkeo au mmewe, malizeni mapema mpatane ili maombi yenu yasizuiliwe. Meaning, even before God, kwa hata kabla ya Mungu, what happens at home, kinachotokea ndani ya nyumba, determines the relationship that you keep with him. Kinaamua mahusiano yako na Mungu. So it becomes very important that you pay attention to this. Ni muhimu sana uwe makini na hili. 1 Corinthians chapter 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. And let me read verse 3. Ngoja nisome mstari wa 3. But I will have you know that the head of every man is Christ, and the head of the woman is the man, and the head of Christ is God. Nataka utambue kwamba kichwa cha familia ni mwanaume na kichwa cha mwanamke ni mume, lakini kichwa cha mwanamume ni Yesu. This is how God set the structure. Ndio hivyo ambavyo Mungu ametengeneza mpangilio. And God expects it to function. Na Mungu anategemea ukafanye kazi. Remember when I started teaching? Unakumbuka nilichoanza kufundisha? I said children are a blessing in the family. Nilisema kwamba watoto ni baraka katika familia. Even though the children that are born in the family are the ones that also go to make families. Hata kama watoto waliozaliwa katika familia, wao pia wanakwenda kutengeneza familia zao. But without children in the family is still complete between a man and a woman. Lakini hata kama hakuna watoto kwenye hiyo familia, bado familia imetimia kati ya mume na mke. So this is how God set it. Kwa hiyo ambapo Mungu ameitengeneza. The first in the hierarchy, kwa ukiangalia mpangilio wake, is God. Wa kwanza ni Mungu. The second in the hierarchy, wa pili is Christ. Ni Kristo. The third in the hierarchy, wa tatu is man. Ni mwanamume. And the fourth in the hierarchy, na wa nne is a woman. Ni mwanamke. And then the fifth, na wa tano, the children. Ni watoto. Now this is how God sets the hierarchy in the home. Na ndio hivyo ambavyo Mungu ameweka mpangilio wa familia. And God expects loyalty and obedience to that is above you. Na Mungu anategemea kwamba utakuwa mtii katika hicho kilicho juu yako. Begin with the first one. Tunaanza na ya kwanza. God is the source and the origin of all living. Mungu ni chanzo na mwanzilishi wa kila kitu kilicho hai. And he is the author of family. Na yeye ndio alianzisha familia. Therefore, family cannot function properly without him. Kwa hiyo familia haiwezi kuenda kwa maadili bila Mungu. Every family, every member of the family, kila mwanafamilia, must come to understand, lazima aje kuelewa, and accept the place of God in the family. Na kukubali nafasi aliyopewa na Mungu katika familia. You know that every family exists
for different purposes. Unajua kila familia imewekwa kwa makusudi tofauti. Just as God set different purposes in the lives of individuals. Kama ambavyo Mungu ameweka makusudi tofauti kwa watu. The purpose he put in you is not the purpose he put in me. Kusudi aliloweka ndani yako sio kusudi aliloweka ndani yangu. So also the purpose he put in this family is not the same purpose he put in this other family. Kusudi aliloweka katika familia hii sio kusudi sawa sawa na aliloweka katika familia hii. And that's why you will see this family is good at this. Na ndio maana unaona familia hii wanajulikana kwa kitu fulani. But this one is not good at that. Lakini hawa hawajulikani sana they kwa kitu kile. They are good at something else. Lakini wao wanaonekana bora katika kitu kingine tofauti. Family that decide to leave and copy another family. Lakini familia itakapoamua kukopi au kugeza familia nyingine. They eventually begin to lead a copied life. Mwisho wa siku wanaishia kuishi maisha yasiyo kwa ya kwao. And they will miss the purpose of their existence. Na watakosa kutimiza kusudi la uwepo wao. And every member of the family will become a wanderer all over the world. Na kila mwanafamilia wa familia hiyo anaishia kama mzurulaji. Every family need to understand its purpose. Kwa hiyo kila familia lazima itambue kusudi lake. It must be clearly defined. Lazima iwe imetafsiriwa. And then everyone must be made to pursue it. Na kila mtu aelewe kwamba hicho ndio wanachokifanyia kazi. Obviously because man is the beginning of the family. Kwa sababu mwanamume ndio chanzo cha familia ile. The purpose in the life of that man. Kusudi la maisha ya huyo mwanamume. Eventually interprets the purpose of that family. Ndio linakwenda kutafsiri kusudi la familia ile. Now without God. Kwa hiyo bila Mungu. You will not be able to understand the purpose. Utaweza kuelewa lile kusudi. Because the purpose came from God. Kwa sababu kusudi limetoka kwa Mungu. Therefore every member of the family. Kwa kila mwanafamilia. You see God as the head. Lazima muone Mungu kama kichwa. God. Na amkubali Mungu as the head. Kama kichwa. A home or a family. Nyumba au familia. That did not give God his place. Ambaye haimpi Mungu nafasi yake. The devil will take over it. Ibilisi ataichukua. He usually doesn't wait to be invited. Huwa hasubiri kukaribishwa. He is only looking for a place where God is not. Anatafuta tu nafasi ambapo Mungu hayupo. Whether you invite him or not, he will come in. Umkaribishe usimkaribishe, yeye atakuja. So the safety of your home and your family. Kwa hiyo ulinzi wa familia yako. Is to have God in that family. Ni kuwa na Mungu katika ile familia. Every member of that family. Kila mwanafamilia wa familia ile. Must understand Acts of the Apostles chapter 17 and verse 28. Lazima aelewe kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. That says. Inasema. In him we live. Ndani yake tunaishi and move na kutembea and have our being na kuwa na uhai. Every member of the family, kila mwanafamilia, must understand and accept lazima aelewe na kukubali that in God we live, kwamba ndani ya Mungu tunaishi, in God we move na yeye tunajimudu, in God we have our being or is a source and the purpose of our existence. Na ndani ya Mungu ndio yeye ndio chanzo cha uwepo wetu. So every member of the family. Kwa hiyo kila mwanafamilia. Must understand this. Lazima aelewe. I must see everything coming from God. Na aone kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu. So the direction, I mean the focus of every member of the family. Kwa hiyo umakini wa kila mwanafamilia. Must be upward. Lazima uwe kule juu. Must be upward. Lazima uwe juu. Where it is missed. Ikikosewa. The purpose of the family is missed. Kusudi la familia limekosewa. But the purpose cannot function without the owner of the purpose. Kwa sababu kusudi haliwezi kufanikiwa bila mwenye kusudi. So God must be in every family. Kwa hiyo Mungu lazima awepo katika kila familia. He is the first in the hierarchy. Yeye ndiye wa kwanza. When every family member katika kila familia acknowledge atakapotambua in God's the leaf kwamba katika Mungu anaishi, in God the move kwamba katika Mungu anaenda na uwepo wao uko katika Mungu, the family will begin to function well, familia itaanza kufanya kazi vizuri, and it will fulfill a great purpose for God on earth, na itaweza kutimiza lile kusudi kubwa la Mungu duniani, a blessing to humanity, na itakuwa baraka kwa wengine. So
if you keep God in your home, it's to your advantage. If you keep God out of your home, it's to your disadvantage. The wheel of your family might be moving. Inawezekana kwamba familia gurudumu linaenda. When you kick God out, ukimtoa Mungu, just as this fan is rotating, kama ambavyo hii fan inaenda. But when you switch it off, lakini ukizima, will it stop? Itasimama? No. Hapana. It will keep rotating. Itaendelea kwenda. But then the speed will begin to reduce. Lakini speed itapungua. I'll begin to reduce. Itapungua. I'll begin to reduce. Itapungua. Until eventually it completes. Mpaka itafika sehemu itazimika. In the same way. Na katika njia ile ile. When you take God out of your family. Unapomtoa Mungu kwenye familia. You might not see the effects. Unaweza usione matokeo. Pale pale. Things must still be going on. Vitu vinaweza kuonekana kama vinaendelea. But they will begin to dwindle. Lakini vitaendelea kusimama. It might not even manifest in your time. Na inawezekana isionekane katika wakati wako. But it will manifest in the time of your children. Lakini itaanza kuonekana kwenye wakati wako. Or it will begin to manifest in the time of your grandchildren. Au wakati wa wajukuu zako. Or your great grandchildren. Au wajukuu wako. Mwishowe. It will catch up with you. Itakufuata. God. Mungu. There is a source. Ndio chanzo. And the security. Na usalama. Of every family. Wa kila familia. Fight to keep him. Pambana umweche kwenye maisha. Struggle to keep him. Hakikisha unamweka. Pay the price to keep him. Lipa gharama ya kumweka kwenye familia yako. To keep him. Fanya kila unachoweza kumweka. Get stop. Keep him. Hata kama mambo yanakuwa magumu sana chilie. Rosy. Na maisha yanapokuwa mazuri. You don't need God anymore. Unadhani hauhitaji Mungu tena. Keep him. Bado endelea kumshikilia. Source of everything. Kwa sababu yeye ndio chanzo cha kila kitu. Amen. The home that has God, nyumba iliyokuwa na Mungu, has a future. Ina maisha ya baadaye. The home that has God, nyumba iliyokuwa na Mungu, has a future. Ina maisha ya baadaye. Even if it has no shilling now, hata kama inaonekana haioneshi sasa hivi, it will have it in the future. Itakuwa na maisha ya baadaye. Even if it has no position now, hata kama hawana nafasi sasa hivi, it will have it in the future. Ina maisha ya baadaye. God did not create the whole world. Mungu hakuumba dunia nzima at once. Ghafla kwa wakati mmoja. He started by saying, let there be light. Alianza kwamba na iwe nuru. Let there be this. Kuwe kuna hiki. Let there be this. Na hiki kiwe. You are with him. Ukiwa ndani yake. Everything will not come at the same time. Sio kila kitu kitakuja kwa wakati mmoja. Certainly it will come slowly. Lakini vitakuja taratibu and sure. Na kwa uhakika. Number 2. Ya pili. In the hierarchy. Katika mpangilio. Is Christ. Ni Kristo. Is Christ. Ni Kristo. Is Christ. Ni Kristo. Christ's lordship. Christ ukuu wa Yesu. Lordship, his lordship must be accepted. Lazima ukuu wa Kristo ukubalike. Not only as individuals, sio kama sisi mmoja mmoja, but as a family, lakini kama familia. The lordship of Christ, ubwana wa Kristo, must be accepted. Lazima ukubalike. That Christ is not only my Lord, kwamba Kristo sio tu bwana wangu, but Christ is the Lord of this family, lakini kwamba Kristo ni bwana wa nyumba hii. Do you know what that means? Mnanielewa inachomaanisha? Do you know there are Christians? Ipo unajua kuna Wakristo. That still take their children and dedicate them to the spirit of their ancestors. Kwamba wanawapata watoto alafu wanawakabidhi kwenye mizimu ya familia. Kuna makabila humu ndani. As soon as you give birth to your child, ukizaa tu mtoto, your mother or your grandmother will come and say, okay, bring him home, bring him to the village. Ukizaa tu mtoto wanakuambia leta mtoto kijijini, and they will take the child to the shrine, na wanamchukua mtoto kwenye madhabahu, and slaughter a goat, na wanachinja mbuzi. Christ, Kristo, is not sio the head of that home, sio mkuu. It is possible Christ is the head of the individual. Inawezekana kwamba Kristo ni Lord of the individual. Au ni bwana wa mmoja mmoja. Lakini katika nyumba ile, that is subjected to a spirit, ambayo bado inatii mizimu, either the ancestors wa mababu, or of their village, au wa kijiji, or of something else, au wa kitu kingine. That is their Lord. Yule ndio bwana wao. So if you are going to have a home as God has ordered it to be, kwa hiyo kama
unaenda kuwa na nyumba ambayo Mungu ameipanga. The lordship of Christ must be accepted in that home. Ukuu wa Kristo lazima ukubalike kwenye nyumba yako. And Christ must rule in that home. Na Kristo lazima atawale kwenye nyumba yako. The family must be in total allegiance to Christ and Christ alone. Na familia yako lazima iwe imejitoa kwa Kristo pekee. And every member of the family must be taught to understand that. Kila sehemu ya familia yako lazima ifundishwe kulielewa hilo. Every family member must be made to know that we have no any other way. Kila mwanafamilia lazima aelewe kwamba hatuna bwana mwingine zaidi ya Kristo. One day my daughter came back from school. Kuna siku moja binti yangu alitoka shule. And she said, I was praying. Akasema nilikuwa naomba. And I said in Jesus' name. Nikasema kwa jina la Yesu. And my teacher told me to stop. Na mwalimu akaniambia acha. Kwamba nisiseme kwa jina la Yesu. That I should not say in the name of God. Niseme kwa jina la Mungu. I didn't wait for anybody to tell me to go to that school. Sikusubiri mtu aniambie niende shule. I went straight to the school and I said, what nonsense is this? Nikaenda shule nikao nikamwambia ni upuuzi gani huu? And you know the explanation they gave me. Unajua walichonielezea? They said, you know, in this school, unajua katika shule hii, we have mixed religion, tuna dini tofauti. And so when we are praying, kwa hiyo wanapoomba, we can't mention either Jesus or Muhammad or something else. Hatuwezi kumtaja Yesu. We just say God. Nasema tu Mungu. And I say you have to make a choice. Nikamwambia inabidi mfanye maamuzi. Allow my child call the name of Jesus. Mruhusu mwanangu aite jina la Yesu. Each time she prays. Kila anapoomba. Or I take her out of this school. Au ninamtoa shule. You have one choice to make. Unatakiwa mfanye maamuzi. I told her. Nikamwambia. I told them. Nikawaambia. That Jesus is everything in my life and in my family. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yangu na kwenye familia yangu. And I am teaching my children not just because I'm a pastor. Ninawafundisha watoto wangu sio kwa sababu mimi ni mchungaji. My children, lakini ninawafundisha to understand, kuelewa that Jesus is the beginning of their lives and is the end of their lives. Kwamba Yesu ndio mwanzo na mwisho wa maisha yao. And they have no any other way. Na hawana njia nyingine so yoyote. So if there is any school, kwa kama kuna shule yoyote ambayo inataka kuharibu uelewa, I will take them out of the school. Ninawatoa. And I will keep looking for a school that understands and accepts. Na nitaendelea kutafuta shule inayoelewa na kukubali. Because there are. Kwa sababu wanahitaji kuelewa. You must not compromise your standard when it comes to Christ. Usije ukashusha viwango vyako inapofika kwa Kristo. Because the devil will give you his own version. Kwa sababu ibilisi atakupa uelewa wake. Of the family. Kuhusu familia. And tells you, well, you know, we are living in a social world that is is mixed up with different kind of people, so you must just survive. Atakwambia unajua tunaishi katika jamii ambayo ina watu tofauti na wewe ujitahidi kuchanganyika. I live in this world. Ninaishi katika dunia hii. That is so dirty. Ambayo ni chafu. But I live. Lakini ninaishi. And I will die. Na nitakufa. For Christ. Kwa Kristo. Amen. So you must make every member of the family understand that. Kwa hiyo kila mwanafamilia wako lazima aelewe. That they belong to Christ. Kwamba wao ni mali ya Kristo. And they must submit to him. Na lazima wajikabidhi kwake. Because he is the head of the family. Kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia. Amen. Amen. Under Christ, chini ya Kristo, we have the third person. Tuna mtu wa tatu. And it's called man. Ambaye anaitwa mwanamume. Man being the first creation of God's image and likeness. Ambaye ndio kiumbe cha kwanza kilichoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Stands under Christ. Anasimama chini ya Kristo. And on the top of other members of the family. Na juu ya wanafamilia wote. Thank God for Father's Day today. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya baba leo. Because with my teaching. Kwa sababu inakwenda sawa sawa na mafundisho. That the Holy Ghost is leading us. Ndipo inatuonesha kwamba Roho Mtakatifu kweli anatuongoza. So the man, huyo mwanaume, stands under Christ. Anasimama chini ya Kristo. As his servant. Kama mtumishi wake. You don't need to be a pastor. Hauhitaji kuwa mchungaji. To be a servant of Christ. Kuwa mtumishi wa Kristo. If you have a family, kama una familia, and you are the man, na wewe ni mwanaume, you are a servant of Christ. Wewe ni mtumishi wa Kristo. You are under Christ. Uko chini ya Kristo. Receiving your orders from Christ. Unapokea maelekezo kutoka kwa Kristo. And delivering your
orders to your family. Na unaleta maelekezo kwa familia. You are under Christ as a servant. Uko chini ya Kristo kama mtumishi. Over your wife as a husband. Lakini pia uko juu ya mkeo kama mume. Sarah chose to call her husband her Lord. Sarah alikuwa anamuita mume wake bwana wangu. I don't know if she was in our generation, how would she have called Jesus? Sijui kama angemuitaje Yesu katika kazi. Because the husband is the Lord. Kwa sababu mume wake ni bwana wake. Probably she would have allowed Abraham to call Jesus Lord and then she called Abraham Lord. Labda angemruhusu mume wake Ibrahim amuite Yesu bwana ili aweze kuendelea kumuita Ibrahim bwana wake. And he is also over the children as a father. Lakini pia mume ana majukumu na utawala juu ya watoto kama baba yao. Under Christ. Chini ya Kristo. The man oversees the family. Mwanamume ana jukumu la kutawala familia. In four perspectives. Katika mielekeo minne. First of all. Ya kwanza. As a priest. Kama kuhani. Every man. Kila mwanaume is a priest of his home. Ni kuhani wa nyumba yake. He is responsible. Ana jukumu. For receiving from Christ. Kupokea kutoka kwa Kristo. Teaching the family. Na kufundisha familia. Thank God for wives. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wake. That know Christ more than the husband. Ambao wanamjua Kristo zaidi ya waume zao. It should be a challenge to you. Inatakiwa iwe kama ni changamoto kwako. And you must do all you can to overtake her. Kwamba ufanye kile unachoweza kumshinda. Because you stand at the position of the priest. Kwa sababu wewe unasimama katika sehemu ya kuhani. Well, you see, my wife is more spiritual. Unajua mke wangu yupo kiroho zaidi. I am just following. Mimi namfuata. That is a shame. Hiyo ni aibu. That is an abuse to manhood. Huo ni kunyanyasa wanawake wako. God put you there. Na Mungu amekuweka pale. As the priest of the family. Kama kuhani wa familia. You are the spiritual cover of that family. Wewe ndio unaweka ulinzi wa kiroho juu ya familia. It is you that Christ relates with. Ni wewe ambaye Kristo anasema na wewe. It is you that Christ expects to receive from him and give to the family. Na Kristo anakutegemea wewe upokee maelekezo ushushe kwenye familia. The prayer and the offerings of the family rises from you to Christ. Maombi na sadaka za familia zinainuka kutoka kwako kwenda kwa Kristo. Kwa hiyo kila mwanamume, you are the priest of the family. Wewe ni kuhani wa familia yako. Until you see yourself like that. Mpaka utakapojiona hivyo. Never start thinking of getting married. Usianze kufikiria kufunga ndoa. If all you think kama kila unachowaza is to get a wife, kupata mke, begin to produce children, ukazae watoto, and get a job, ukapate kazi, get food for them, ukawanunulie chakula, build a house for them, ukajenge nyumba, buy a car for them, ukawanunulie gari, send them to school, uwapeleke shule, and then come back and sit down and cross your leg, alafu urudi ukunje nini, and now you are retired, na unajiona umekaa, and they start giving you some peanuts, na wanaanza kukuletea, and you say I am waiting for the day I will die. You have disappointed God. Umemudhi Mungu. You have disappointed your family. Umeangusha familia yako. And you have disappointed yourself. Na umejiangusha mwenyewe. Every man. Kila mwanaume. Should be so spiritual. Anatakiwa awe. That the wife should be able to look up to. Kwamba mke aweze kumtii. That the children should be able to look up to. Watoto pia wamtazamie yeye. Amen. If you have not gotten there yet. Kama haujafika pale. And you are a father already. Na tayari wewe ni baba. And a husband already. Na mume. No problem. Hamna shida. You still have the time. Bado una muda. You can start now. Unaweza kuanza sasa hivi. You can look for God now. Unaweza kumtafuta Mungu sasa. You can get committed to Christ. Unaweza ukajitoa kwa Kristo tena. You can get so committed. Na unakaa ukajitoa sana. Christ will begin to reveal himself to you. Hata Kristo akaanza kujionyesha kwako. The truth remains. Kwa sababu ukweli unabaki. In the family. Katika familia. There are things that Christ will show you. Kuna vitu ambavyo Kristo atakuonyesha. That he will show your wife. Ambacho hata muonyesha mke. And there are some things that Christ will show you. Na kuna vile ambavyo Kristo atakuonyesha ambavyo hata waonyeshe watoto. You see in the Bible. Unaona kwenye Biblia. When God will overtake the man. Mungu akimchukua mwanaume. And then go and start talking to the woman. Anaanza kuongea na mwanamke. Because women are wonderful creatures. Kwa sababu wanawake ni watu wazuri. A woman set to grow spiritually. Mwanamke akiamua kukua katika roho. Fast as wildfire. Anaenda haraka kama wildfire. And except you are a determined man, you can't catch up. Na kama wewe mwanaume haujasimama kweli kweli huwezi kumshika. You can't catch up with her. Hauwezi kumshika.
God was talking to Mary face to face. Mungu alikuwa anasema na wanaume uso kwa uso. But to Joseph, he could only talk to him in a dream. Lakini kwa Yosefu aliongea naye kwenye ndoto. God came to the wife of Manoah and he spoke to her face to face and told her, you are going to conceive and your child you are going to give birth is going to be begin to save Israel. Na Mungu akaenda kwa mke wa Manoah uso kwa uso akamwambia utabeba mimba na mtoto utakayemzaa atakwenda kuikomboa Israeli. And they had to start praying a special prayer. Ikabidi waanze kuomba maombi maalum. For the angel to appear again. Kwa malaika kuja tena. So that the man would be able to hear. Ili mwanaume asikie. But for Zacharias. Lakini kwa Zakaria. He was a spiritual man. Ambaye alikuwa ni mtu wa roho. And he was striving spiritually to be the priest of his family. Ambaye alikuwa amesimama kuwa kuhani wa familia. The angel did not go to Elizabeth. Malaika hakwenda kwa Elizabeth. The angel came to Zacharias. Alikuja kwake. So the man is a priest. Kwa hiyo mwanaume ni kuhani mkuu. And number two, the man is a protector. Lakini pia mwanaume ni ulinzi. You are a protector. Wewe ni mlinzi. To protect your family. Kuilinda familia yako. First of all, spiritually. Cha kwanza kabisa kiroho. The spiritual protection is the number one. Ulinzi wa kiroho ni wa kwanza. There are arrows flying from everywhere every day. Kuna mishale kila siku inarushwa. Since I started having children, tangu nilipoanza kuzaa watoto, I can't remember one day. Sikumbuki hata siku moja. That I have not prayed for all of them by name. Sijawaombea wote kwa jina lao. I can't remember the day. Siwezi kukumbuka. Even though it offends me. Wata wakuniudhi. Even though they will want to insult me. Hata wale wanaonitukana. Pray for them, I still bless them. Bado ninawaombea na ninawabariki. Because I am their protector. Kwa sababu mimi ndio mlinzi wao. Once I opened the gate. Tangu hata nikifungua mlango. They will be attacked. Watapata mashambulizi. Physically. Kimwili. You should also be a protector to your family. Lazima pia uwe mlinzi kwa familia yako. You should be a protector to your family. Uwe mlinzi kwa familia yako. You should be able to defend your family. Uwe tayari kuitetea familia yako. When I got married. Nilipofunga ndoa. My brother came to my house. Kakaangu alikuja nyumbani kwangu. And he looked at my wife and he said, "Oh, our wife." Akamwangalia mke wangu akasema, "And I said, you shut up your mouth." Nikamwambia nyamaza kinywa chako. He is the firstborn. Yeye ndio wa kwanza kuzaliwa. I'm the lastborn. Na mimi ni wa mwisho. My mother had 10 children. Mama yangu alikuwa na watoto 10. 4 died, 6 of us were alive. Wanne walikuwa wameshakufa, sisi sita ndio tulikuwa hai. I am the last. Mimi wa mwisho. But I couldn't stand it. I told him shut up. Sikuweza kuvumilia nikamwambia nyamaza. She is not our wife, she is my wife. Sio mke wetu, huyu ni mke wangu. And anything you want to talk to her, you have to pass through me. Na unachotaka kumwambia lazima upitie kwangu. So my family could not bully her. Kwa hiyo familia yangu haikuweza kumnyanyasa. Which my sister wanted to. Ambacho dada yangu alikuwa anataka. And I sat her down and I said, listen to me. Nikamuita nikamwambia nisikilize. The only person that will talk to this woman is me. Mtu pekee atakayeongea na huyo mwanamke ni mimi. If you have any quarrel against her, come to me first. Kama una tatizo nalo, address the matter. Tutaliongea. I protect her. Nilimlinda. Against my family? Kinyume na familia yangu. Against outsiders? Na hata nje pia. Against aggression? Hata pia wanaotaka kumsumbua. So as a father. Kwa hiyo kama baba. As a husband. Kama mume. You are a protector. Wewe ni mlinzi. You are a protector. Wewe ni mlinzi. You don't have to just throw your family to the open air. Usiachilie familia yako wazi. Whatever happens to you, wale, you are your own. Kinachotokea achana nie mtakuwa wenyewe. Number 3. Ya tatu. A man. Mwanamume. Is a provider. Is a provider. I'm looking for the word, I can't find it. Help her. Gilbert. Emi Kuku. Please forgive me. We don't have a word provider in Swahili. I'm sure it's there, Bishop. Eh? Mtoaji. I like that. You see, that is why now I have gotten the
That is why ni mtoaji. You find so many young men in Tanzania. Unakuta vijana wengi. They get some girls pregnant. Wanawabebesha mimba mabinti. And they don't care. Wanakimbia wajana. And she will have to start providing for herself and her child. Anajikuta inabidi atunze yeye na watoto. Because even a word provider. Kwa sababu hata neno. We are struggling to get it in Swahili. Wanatafuta maana yake kwenye Kiswahili. You guys have disappointed me. Nyie mmeniangusha. Well, in this church it will not happen anyway. Lakini katika kanisa hili haitatokea. Hapa in this church. No maana katika kanisa. Any young man that get any girl pregnant, you must marry her. Kama umempa binti mimba lazima umuoe. Whether you like it or not. Upende usipende. Except if I don't know. Labda kama nisijue. I will interfere. Na nisipojua. I will go to your family. Nikijua nitaenda kwa familia yako, nitaenda kwenye familia yako. I'll bring the two of you here. Nitawaleta wawili hapa. You can't escape me. Hamwezi kunikimbia. Except you run away from this church. Labda ukimbie kanisa. Amen. Amen. So you are a provider. Kwa hiyo kwako wewe ni mtoaji kwa familia. You should be able to provide for your family. Ujifunze kuitunza familia yako. Biblia inasema, whosoever that cannot provide for his family. Yule anayeshindwa kuitunza familia yake. Has denied the faith. Amekana imani. And is worse than an infidel. Na ni mbaya kuliko wale wasioamini. Provide for your family. Itunze familia. Thank God for women. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wanawake. That are able to work and get money. Ambao wanaweza kwenda kazini na kutengeneza pesa. The family. Na kusaidia familia. I am not saying that is a wrong thing. Sisemi kwamba ni kitu kibaya. Because she's part of you anyway. Kwa sababu ni sehemu yako. She was taken out of you anyway. Alitoka kwako. And she's sent to be your helper anyway. Na ametumwa kuwa msaidizi wako. Amen. Amina. So even if you are taken from her, kwa hiyo hata kama umechukua kutoka kwake, provide for the family. Itumie kwa ajili ya familia. Do you understand what I'm saying? Unaelewa ninachosema? Use it to provide for the family. Itumie kwa ajili ya kutunza familia. Your family provision comes first. Matumizi ya familia yako yaanze kwanza. Before any other person. Kabla ya mtu mwingine. Because there are some of us that are charity father at Christmas. Kwa sababu kuna wengine sisi ni kama Father Christmas. You understand what I mean? Mnaelewa ninachokisema. So provide for your family. Kwa hiyo itunze familia yako. Is a provider. And then number 4 is a pay setter. Na ya nne ni? He sets the order for others to follow. Ni wa kuweka mpangilio, anaweka mpangilio katika familia wengine wafuate. He set the order for others to follow. Anaweka mpangilio wengine wafuate. So the husband or the man must seek to understand God and teach the same to his family. Kwa hiyo mwanaume au mume ana jukumu ya kumtafuta Mungu na kufundisha familia yake imtafute Mungu. He make rules for his family to follow. Anaweka sheria familia yake ifuate. Obedience to him amount obedience to God. Utii katika baba unamaanisha utii kwa Mungu. Because he has the power to bless and to curse. Kwa sababu yeye ana nguvu ya kubariki au kulaani. Read all through the Bible. Soma katika Biblia yote. Abraham blessed his son Isaac. Abraham akambariki mtoto wake Isaka. Ishmael and even the children of the concubines. Na Ismaili ndaka watoto wale wa makahaba. He blessed them and gave them gifts. Akawabariki akawapa zawadi. Before he died. Kabla hajafa. And they continued in the blessing. Na wakaendelea kwenye ile baraka. Isaac blessed Jacob and Esau. Isaka akambariki Yakobo na Esau. When they were sending Jacob away to go and marry a wife somewhere, they sent him with a blessing. Wakati wanamtoa Yakobo kwenda kutafute mke, walimtuma na baraka. He came back with a blessing. Alirudi na baraka ile. Jacob, on the other hand, Yakobo kwa upande mwingine, cursed his first son called Reuben. Alimlaani mtoto wake anaitwa Reuben. When it was time for him to die, ilipokuwa wakati wa kufa, and he began to bless the children. Akaanza alipoanza kubariki watoto wake. He placed a curse on Reuben. Aliweka laana kwa Reuben. He said, Reuben. Akasema Reuben. You are my strength. Wewe ni nguvu yangu. You are the beginning of my might. Wewe ndio mwanzo wa ukuu wangu. You are the excellency of my youth. Lakini wewe pia ndio ukuu wa ujana wangu. But you shall not prevail. Lakini hautafanikiwa. Because you went to my bed. Kwa sababu ulienda kitandani kwangu. And you defiled it. Ukakichafua.
Evidently, Reuben slept with one of his wives. Kwa sababu Reuben alilala na mmoja wa wake wa baba zake. And from that day, na kuanzia ile siku, the family of Reuben began to suffer. Familia na ukoo wa Reuben ukaanza kuharibika. Until Moses appeared in the scene. Hadi Musa alipotokea. The family of Reuben were the least in Israel. Familia ya Reuben ndio ilikuwa ukoo dhaifu. Even though he is the first. Sawa ndio alikuwa wa kwanza. Moses had to use the higher anointing to erase that curse. Ilimbidi Musa atumie upako wa hali ya juu kufuta ile laana. Was about to go. Wakati Musa anaenda up to the mountain of no return. Katika mlima ili asirudi. And he was also blessing Israel. Na wakati anaibariki Israeli. By tribes. Kwa makabila. That was when he said. Pale ndo aliposema. Let Reuben live. Wacha Reuben aishi. Let him not be few but let him be many. Wasibakie wachache lakini wazaliwe wengi. That was when the curse was broken. Pale ndo laana ilipofunjwa. And the family of Reuben began to grow. Na familia ile ikaanza kukua. Every father kwa kila baba has the power. Ana nguvu ya kubariki and to curse. Na kulaani. He is the third man's in the hierarchy of the family. Yeye ni sehemu ya tatu ya mpangilio wa familia. And everybody that is under him looks up to him. Na kila aliyekuwa chini yake anamtazama. The fourth person is the woman. Mtu wa nne ni mwanamke. The woman stands to lead her children under the Lord and the headship of her husband as a wife. Mwanamke anasimama kuongoza watoto chini ya sheria na uongozi wa mume wake kama mke. The woman is the powerhouse in the home. Mwanamke ndio nguvu ya nyumba. Everything that happens in the house is determined by the woman. Kila kinachotokea kwenye familia kinaamuliwa na mwanamke. Whether good kama ni chema au kibaya. God gave the woman the power to make it happen in the house. Mungu alimwezesha mwanamke nguvu ya kuhakikisha mambo yanatokea ndani ya nyumba. Because she is empowered by God to provide man every necessary help he needs. Kwa sababu ndani yake kuna uwezo wa Mungu wa kumwezesha mwanamume kufanikiwa katika kila anachohitaji. To achieve his set goals and his ultimate purpose in life. Kutimiza malengo yake na lile kusudi la Mungu kwenye maisha. So she is not ordinary. Kwa sio mtu wa kawaida. She is not ordinary. Sio wa kawaida. Without her the man cannot fulfill his purpose. Bila mwanamke mwanaume hawezi kutimiza kusudi lake. When you look at the woman and you said I can do without you. Unaweza kumwangalia mwanamke ukamwambia naweza nikafanyikiwa bila wewe. That may be a statement out of anger but that is a lie. Inawezekana ni kauli unaitoa kwa ajili ya hasira lakini huo ni uongo. You cannot do without her. Hauwezi bila mwanamke. The woman is the help that God has given man. Mwanamke ni msaada ambao Mungu amemleta kwa ajili ya mwanamume. Under the protective love of her husband. Chini ya upendo na ulinzi wa mume wake. She serves him with all her strength. Anamtumikia kwa nguvu zake zote. And all that her skills can provide. Na uwezo wake wote na taaluma yote. Nabal was a foolish man. Nabali alikuwa ni mtu mpumbavu. But he became very rich. Lakini alikuwa tajiri sana. Because he had Abigail as a wife. Kwa sababu alikuwa na mke anaitwa Abigail. She was very resourceful. Alikuwa ni mtu mwenye. She was very wise. Alikuwa na hekima. She was kind-hearted. Alikuwa na roho nzuri. And with all his foolishness, na kwa upumbavu wake wote, he became so blessed. Alibarikiwa sana. Put a wise woman. Weka mwanamke mwenye hekima. Around a man. Karibu na mwanaume. And you will have a home. Na utakuwa na nyumba. Everybody will envy. Kila mtu ataitamani. Amen. But the man is foolish. Lakini mwanaume anaweza kuwa mpumbavu. But the woman is wise. Lakini mwanamke ana hekima. So the prosperity of the home. Kwa hiyo utajiri wa familia. It's not determined by the man.
Sio mwanaume. Even though the man receives from Christ. Ingawa mwanaume anapokea kutoka kwa Kristo. What determines the prosperity of the home is the woman. Kinachoamua mafanikio ya familia ni mwanamke. Your home is as prosperous as wise as the woman is. Nyumba yako inashamili kutokana na hekima ya mke wako. Every purposeness. Kila kusudi. Can also be created by the woman. Linaweza pia likafanikishwa na mwanamke. Sarah called Abraham Lord. Sarah alimwita Ibrahim Bwana. And gave him all the atmosphere to follow God, to serve God, and to be prosperous. Na alimruhusu akaweka mazingira sahihi ya Ibrahim kumfuata Mungu na kumtii Mungu na kushamiri. On the other hand, na kwa upande mwingine, Eve messed Adam off. Hawa akumtii Adam. She messed him up. Akamharibu. And he was kicked out of the garden he was placed. Wakatolewa nje ya bustani. And began to suffer. Wakaanza kuhangaika. And that's what I used to tell you. Ndio maana nilikuwa nawaambia. When a woman say I will help you. Mwanamke akisema nitakusaidia. You don't need any other help in life. Hauhitaji msaada mwingine hapa duniani. Imekamilika. When a woman say I will destroy you. Akisema nitakuharibu. Kneel down and beg her. Piga magoti muombe. Because she can do it. Kwa sababu anaweza. I tell you. Nakwambia. I tell you. Nakwambia. It's a wisdom I didn't have before. Ni hekima ambayo sikuwa nayo kabla. If I had that wisdom. Ningekuwa na hiyo hekima. I wouldn't have suffered some things I suffered. Nisingeteseka vitu nilivyoteseka. Never take a woman for granted. Usimchukulie mwanamke poa. It is what makes the woman kile kinachomfanya mwanamke become so proud. Kuwa na kiburi. And she can do without a man. Na kuona kwamba anaweza kufanya bila mwanaume. And begin to take decisions outside the authority and jurisdiction of the man. Na kufanya maamuzi nje ya familia ya utawala wa mwanaume. You have a wise woman. Lakini ukiona mwanamke mwenye hekima, the wisdom will teach her. Hekima itamfundisha how to still remain under this man. Aendelee kubakia chini ya mwanaume. Use her wisdom. Lakini kutumia hekima yake to make the family prosper. Kuishamilisha familia. Amen. I will teach on that when I come to the functions. Nitafundisha hapo nitakapokuja kwenye majukumu ya familia. Just showing you the hierarchy. Ili nikuoneshe kwanza mpangilio. The next in the hierarchy is the number 4. Cha nne katika huo mpangilio number 5. Number 5. The children. Watoto. The children are a blessing. Watoto ni baraka. They are the blessing of marriage. Ni baraka ya ndoa. That the family union between a man and woman produced. Ambayo muunganiko wa familia kati ya mwanamke na mwanaume umezalisha. The children are the strength of the family. Watoto ni nguvu ya familia. They are the products wale ndio uzao of the family that brings value to the family. Wa familia au mpangilio ambao inaleta faida katika familia. And also elongates the longevity of every family. Lakini pia ndio yanawekeza uendelezo wa familia. The children can make the father die before his time. Watoto wanaweza kusababisha baba akafa kabla ya wakati wake. The children can make the mother live and live longer. Na pia wanaweza wakafanya mama akaishi maisha marefu. The prosperity of every home is also determined by the children. Lakini pia kushamiri kwa nyumba kunategemea na watoto. And that's why when a man dies without having a child. Ndio maana mwanaume akifa bila kuwa na mtoto. They said it would have been better he wasn't born. Wakasema wanasemaga ingekuwa bora kama asingezaliwa. Because no one will live after him. Kwa sababu hakuna atakayeishi baada yake. And that's why barrenness was considered to be a curse. Na ndio maana utasa ulikuwa unaonekana ni laana. The children watoto receives their training. Wanapata mafundisho yao. And of course their discipline. Na pia heshima yao. Their correction and their instructions. Maelekezo na kutii kwao. Obediently from the both parents. Kutoka kwa wazazi wale wawili. The both parents must agree in how to bring up the children. Wazazi wale wawili lazima wakubaliane jinsi ya kulea. Where you have a child. Pale unapokuwa na mtoto. That was brought up by a woman. Ambaye alilelewa na mwanamke. Alone.
peke yake, there are things that will be missed in the life of that person. Kuna vitu vitakuwa vinakosekana kwenye maisha yule. And it will take God na itahitaji Mungu for that person kwa huyo mtu to be able to look for those things, bring them into his life and actually balance them. Kuvitafuta vile vilivyokosekana kuvileta kwenye maisha na kubalance. That explains why so many of us are struggling in life. Na inaelewesha kwa nini wengi tunateseka maishani. It was not planned by God. Haikupangwa na Mungu. That only the woman should bring up the child. Kwamba mwanamke peke yake ndio alee watoto. Only the man should bring up the child. Au mwanaume peke yake alee watoto. The two of them must be together. Wale wawili lazima wawe pamoja. Agree together. Na wakubaliane pamoja. God bless those of you that send your children to live with your grandparents. Mungu awabariki nyie mnaopeleka watoto kuishi na baba zao na bibi zao. God's order for the home. Umevuruga mpangilio wa Mungu kwa nyumba. I must tell it to you as straight and as bad as this. Nataka niwaambie wazi. If God did not trust you to bring up those children, he would have not sent them to you. Kama Mungu asingekuamini una uwezo wa kulea wale watoto, asingekupa wale watoto. Born by your parents. Mungu angewaleta wazaliwe na wazazi wako. God to have trusted you. Kwa Mungu kukuamini. And send these children to you. Na kuwatuma hao watoto kwako. Because God has put the capability in you to bring them up the way he wants. Ni kwa sababu Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kuwalea katika njia iliyo sahihi. The reason why God sababu kwa nini Mungu his covenant with Abraham aliweka agano na Ibrahimu. God said, akasema, because I know Abraham will command his children after me. Kwa sababu anajua Ibrahimu ataweza kuwaelekeza watoto. So the children are a blessing. Kwa watoto ni baraka. But the children are responsibilities. Lakini pia ni jukumu. And you must train the children how to be obedient. Na lazima uwafundishe watoto wako wawe watii. And then you must discipline them. Na lazima uwape adabu. And then you must give them instruction. Lakini lazima uwaelekeze. And then you must admonish and love them. Lakini pia uwatambue na kuwapenda. Yes, I agree that even after you have done that, there are some of them that might still go heretic. Lakini pia ninakubali kwamba hata ukishafanya yote hayo bado wengine watakuletea headache. And abuse your parents' parenthood and go their own way. Na kukunyanyasa na kuvuruga kile ulichofanya na bado wakaondoka. That is why God answers prayers. Na ndio maana Mungu anajibu maombi. When you pray for them, God answers. Ukiwaombea Mungu anajibu. Amen. Amen. So children, hayo watoto are the fifth in the hierarchy. Ni watano katika mpangilio. And the children na wale watoto are meant to obey their father and their mother. Wanatakiwa kumtii baba yao na mama yao. That is the only guarantee that will make them live long. Hiyo ndio njia pekee itakayohakikisha wataishi maisha marefu na kutimiza kusudi lao hapa duniani. Many people that are suffering in life today. Watu wengi wanaohangaika duniani is because of their disobedience to their parents. Ni kwa sababu ya kukosa kuwatii wazazi wao. Some of you will need to go back to your parents and make apologies. Wengine inabidi mrudi kwa wazazi wenu mkatubu. I will come back to that. Nitarudi katika hilo. And you have to make amends. Na inabidi urekebishe mambo. When you make amends, unaporekebisha mambo, your parents na wazazi wako bless you. Wanakubariki. Na unakuwa unabariki. I always tell people. Huwa nawaambia watu. Anywhere I enter in this world, I will come out safe. Kokote ninakoingia dunia hii nitatoka salama. Number one, because I have God. Cha kwanza kwa sababu nina Mungu. And number two, cha pili, because I have the blessing of my father and my mother. Kwa sababu nina baraka ya baba yangu na mama yangu. None of them were displeased with me. Hakuna katika wazazi wangu ambaye alinung'unika mpaka walipokufa. They will always tell me you will succeed in this life. Zote wao walikuwa wananiambia nitafanikiwa. He blessings on me. Na siku zote walikuwa wanatamka baraka juu yangu. Even if witchcraft is flying physically and I'm seeing it, it will never touch me. Kwa hiyo hata wakinirushia uchawi ninaouona kwa macho hauwezi kunigusa. I have been to my village. Nimeenda kijijini kwangu. And I confronted the witches and wizards. Na nikagombana na wachawi. No one in this life has ever done that and got away with it. Hakuna ambaye alijaribu kunigusa akafanikiwa. Today I'm still alive. Leo bado niko hai. Some of them they call me wonder. Wengine wananiita mshangao. Because they have tried everything. Kwa sababu wamejaribu kila kitu. They can't get me. Hawezi kunipata. God is protecting me. Lakini Mungu amenilinda. And the blessings of my parents are protecting me. Na baraka za wazazi wangu zinanilinda. Because I was always looking up to them. Kwa sababu siku zote nilikuwa nikiwatii. Na nilikuwa naweza kugombana na dada zangu. Na gombana na kaka zangu. But I was 100% loyal and obedient to my parents. Lakini nilikuwa ni mtii sana kwa wazazi wangu. So they had no reason not to bless me. Kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kutokunibariki.
I will come to the functions of children much later. Nitarudi kwenye majukumu ya watoto baadaye kidogo. Now this is the hierarchy. Kwa hiyo huu ndio mpangilio of the family. Wa familia. And let me quickly show you the rules before I close. I'll show you only these two things today and then I'll close. I'll finish the rest next Sunday. Ngoja nikuoneshe sasa sheria mbili alafu nifunge. Vingine nitamalizia Jumapili. The rules. Sheria. The rules. Sheria. The rules. Sheria. Now I've shown you the hierarchy. Nimekuonesha mpangilio. This is how it is arranged. Ndio hivyo ilivyopangwa. Children, obey your parents. Watoto watiini wazazi wenu. Husband, I mean wife, submit to your husband. Wake mwatii waume zenu. Men or husbands, submit to Christ. Wanaume lazima mumtii Kristo. Just as Christ has submitted to the will of his Father and even came to the world and died for us. Kama Kristo alivyojiweka kwa ajili ya sheria ya baba yake na kufa kwa ajili hiyo. That is the order. Huo ndio mpangilio. Asa sheria. Proverbs chapter 29 and verse 18. Methali 29 mstari wa 18. 29 of Proverbs and verse 18. Sura ya 29 ya Methali na mstari wa 18. Where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Pasipo maono ya kinabii watu hukosa nidhamu. Heri mtu yule aliyeshika sheria. He that keepeth the law, happy is he. Yule anayeshika sheria anaheri. Where there is no rule, chaos abounds. Pasipokuwa na sheria kuna mvurugano. But where rules are adhered to, there is progress and prosperity. Lakini pale ambapo sheria inafuatwa kuna maendeleo na kushamiri. At every stage and level of life there are rules. Katika kila hatua na ngazi ya maisha kuna sheria. Even in the home or in the family there are rules. Hata ndani ya nyumba na familia kuna sheria. And when you obey the rules, na ukitii sheria, you will enjoy the blessing. Unafurahia baraka. One day, one of my pastors in Nigeria came to me and he wanted to marry. Siku moja mmoja wachungaji wangu alikuja pale akaniambia anataka kuoa. He said, I have prayed and the Lord has shown me, the Lord has told me whatever he said. That sister, I want to marry her. Akaniambia nimeomba na Bwana amenionyesha kwamba yule binti ndio nataka. I said, all right. Nikamwambia sawa. Let me give you letters to go to the hospital and have laboratory tests. Nikupe barua upeleke hospitali mkapime. Because number one, first of all, primarily, we need to determine your genotypes. Kwa sababu lazima tutambue vinasaba vyenu. You know, if you don't check that, you are a wicked person. Kama ucheki hapo wewe ni mtu mbaya. Take for instance you are AS and the wife is AS. Tazama kama wewe ni AS na mke ni AS. And then you now have children and the children take S from you and S from the woman and now have SS. Mke watoto akachukua S kwa mke na S kwako. The children become sickle cell anemics. Watoto wanakuwa wana sickle cell anemia. They cannot live long. Hawezi kuishi maisha marefu. And they keep suffering crisis all their life. Na wataanza kuteseka maisha yao yote. And somebody will say, take him to the pastor. Pastor pray, pastor pray. No. It is no prayer. Na wengine wanampeleka kwa mchungaji wanasema pastor omba lakini sio maombi. Error because of ignorance. Ni makosa kwa ajili ya upumbavu. One of my friend. Mmoja wa rafiki zangu. Is a nurse. You know, she got married and she had two children. Aliolewa akawa na watoto wawili. And she never cared to check the genotype between her and her husband. Hakucheki vinasaba kati yake na mume wake. Eventually they got married and had two children. Mishoyo akafunga ndoa akawa na watoto wawili. And became SS. Watoto wote wawili wakawa na SS. Well, they managed to live. One lived 32, another one lived 34. They both died. Wakajitahidi waliweza kufika mwingine 32 mwingine 34 watoto wote walikufa. But you know, when children died. Lakini watoto walipo this woman kept saying he's a witch from this one. He's a witch from this one. He's a witch. Huyu mwanamke witches to blame. Akawa analalamika ni wachawi. Hey pastor pray for me. Oh pastor pray. Oh pastor. One day I got angry. Sikwenda nikapata hasira.
And I said, when you got married, you were a nurse already. How stupid were you? That you could not check your genotype and that of the man you're going to get married to. And you got married and produced children that are SS. God does not determine genotype. It is in you originally. And if you don't know it, kama ujui, and then you now produce children that are like that, you are the one that caused it. Na ukazao watoto ambao na wewe udhaifu, wewe ndio sababu. There's no any witch there. Hakuna mchawi. You are the witch. Wewe ndio mchawi. She said, Pastor, but you see, I am still grieving. Can't you just talk to me patiently? And I say, you shut up your mouth. And I can't talk to you patiently because it was your error. You caused these children to suffer all their lives. Akaniambia mchungaji bado nina huzuni siuongee na mimi taratibu nikasema siwezi kwa sababu wewe ndio sababu ya watoto kuteseka. Turudi sasa. Now I send this my pastor. Kwa hiyo nikamtuma huyu mchungaji wangu. Can you go have a test? Nikamwambia nenda ukapime. Let's know the genotype. Tuangalie vina saba. Let's know your HIV status. Tuangalie HIV. Let's know your blood group. Tuangalie damu. Let's know your hepatitis B results. Tuangalie majibu yako ya hepatitis B. Those were the usually four things I always require, so I send them to people. Hivyo ndio vitu vinne ambavyo huwa natuma wakapima. And usually they will send the result directly to my office. Na mara nyingi huwa wanaleta majibu kwangu. So they send the results directly to my office. Wao wakaleta majibu ofisini kwangu. And I called this pastor and the sister. Nikamuita yule mchungaji na yule mwanamke. And then I kept them in the reception and I called them one by one to my office. Nikaweka pale mapokezi nikawaita mmoja mmoja. I called the sister first. Nikamuita yule dada kwanza. And I said, my sister. Nikamwambia dada. The result of the two of you are here. Majibu yenu mawili yako hapa. Supposing ikitokea this result haya majibu shows that you are HIV negative, but this man is HIV positive, will you still marry him? Yanakuonesha kwamba wewe umetoka hauna HIV lakini huyu mwanaume ana HIV, utafunga naye ndoa? She said, yes, because I love him, I will marry him. Akasema ndio kwa sababu nampenda bado nitaolewa naye. Now it was the turn of the pastor. Kwa hiyo ikawa upande wa upande ya yule mchungaji. I called the pastor in. Nikamuita mchungaji. I said, pastor. Nikamwambia mchungaji. Supposing this girl, ikitokea kwamba by the result I have here, kwa majibu nilionayo, HIV positive. Huyu binti ni HIV positive. Will you still marry her? Bado utafunga naye ndoa? He said, daddy. No. I will pray. Hapana, nitaomba. I said, okay, you will pray. Utaomba. You pray about what? Utaomba kuhusu nini? I pray that God will heal her. Nitaomba Mungu amponye. Supposing God refused to heal her. Na Mungu asipomponye. I will have to wait until God heals her. Akasema nitasubiri mpaka Mungu amponye. You mean you won't marry her like that? Kwa hiyo huwezi kufunga naye ndoa namna hiyo? Yes or no? Niambie ndio au hapana. I said the truth is that no, I can't marry her. Akasema ukweli ni kwamba siwezi kufunga naye ndoa. And I said, well, in that case, nikamwambia kwa upande huo, I cannot join the two of you as husband and wife. Siwezi kuwafungisha ndoa. Here and now your relationship is broken. Kuanzia sasa hivi mahusiano yamevunjika. He said, but why is she HIV positive? Akaniambia ni kwa nini? Kwa nini ana ukimwi? And I said, I am not even going to show you the result. Nikamwambia hata sitakuonesha majibu. Because you have failed my test. Kwa sababu umefeli mtihani wangu. Love your wives. Biblia inasema wapende wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Jesus knew he was going to die. Yesu alijua atakufa. He gives himself for this one. Alijitoa kwa ajili yake. And Jesus still accepted it. Na Yesu alikubali. He loved her more than himself. Alilipenda kanisa zaidi alivyojipenda yeye. And he gave his life for her. Na alitoa maisha yake kwa ajili ya kanisa. You are not willing to give your life for your wife. Haupo tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya mkeo. And you want me to marry the two of you. Na unataka mimi niwafungishe ndoa. No, you have to go somewhere else. Nikamwambia mkatafute pengine. I won't marry the two of you. Sitawafungisha ndoa. That was how the relationship started. Ndio mahusiano yalipoishia. And I was glad he didn't take the daughter of somebody to go and punish her. Na nilishukuru Mungu kwamba hakuchukua binti wa mtu kwenda kumtesa. Before you marry, kabla hujaoa, you must determine in your heart. Lazima uamue kwenye moyo wako that you are willing to love this creature called woman. Kwamba uko tayari kupenda hichi kiumbe kinaitwa mwanamke. Let me tell you something. Ngoja nikwambie kitu. Men, you are looking at me. Wanaume mnaniangalia. It is difficult for a man to love. Ni ngumu kwa mwanaume kupenda. Naturally, our nature is not built for us to love. Kiwalisia utu wetu ni ngumu kupenda. You have a wife. Has your wife ever accused you for not loving her? Una mke, mke wako mara kulaumiwa kwamba umpendi? It is okay. Ni sawa. She is correct. Amepatia.
And it is true. Na ni kweli. You did not show her the love that she wants to see. Haujamuonesha ule upendo anaotaka kuona. You know why God? Unajua kwa nini Mungu? Had to say, husbands. Alisema, love your wives. Waume wapendeni wake zenu. Because there is something inside us that doesn't want to love. Kwa sababu kuna kitu ndani yetu ambacho hakitaki kupenda. God had to give us a law. Kwa hiyo Mungu ilibidi atupe sheria. Whether you like it or not. Upende usipende. This is the rule. Hii ndio kanuni. Love. When you feel like it, ukipenda. When you don't feel like it, usipojisikia, penda. This woman sometimes she will give me trouble. Bishop. Huyu mwanamke saa nyingine ananiletea vurugu. No, I don't mean very bad trouble. Simaanishi matatizo mengi. She can talk. Anaweza kuongea. And I love her like that. But sometimes when she's talking, na kuna wakati akiwa anaongea, I want to be quiet. Nataka niwe kimya. And she keep talking. Na anaendelea kuongea. And I get so angry. Napata hasira. And I don't want to listen. Nasitaki kusikiliza. And she will become angry. Na anachukia. I don't love her. Baba simpendi. That is why I don't want to listen to her. Ndio maana simsikilizi. Bishop, now why are you sharing our secrets? Now, I had to sit her down and I told her, see, kamsikalisha chini kamwambia, for the fact that men, we don't express love the way you want to see it. Wanaume hatuonyeshi upendo unavyotaka kuona. Our own love is not by words. Upendo wetu sio maneno. Like this one, she wants to hear it every day. Bishop, now. Bishop. When last did you tell me you love me? Amen to that. Amen, amen. You understand amen, me? Amen. Women, listen to me. Men don't express love like that. Wanaume hawaonyeshi upendo namna hiyo. Men express their love in action. Wanaume wanaonyesha upendo kwa matendo. How they provide? Jinsi wanavyowatunza. How they defend you? Jinsi wanavyokutetea. How they protect you? Jinsi wanavyokulinda. How they do things for you? Jinsi wanavyofanya vitu kwa ajili yako. For instance, one day she was driving. Kuna siku alikuwa anaendesha. The car stopped in the middle of the road. Ikasimama barabarani. Because I always tell her, check the water and check the oil. Kwa sababu namwambia angalia maji. She won't do it. Hafanyi. She just jumped into her car and drive. Anaingia kwenye gari anaendesha. The car stopped in the middle of the road. Gari kasimama katikati ya barabara. Hey, honey. Okay. The car stopped. Come over. See, this is how I demonstrated the love. I abandoned everything and I ran to that place. Do you understand? Now, she wants me to tell her, I love you. Yes, now and the words, add to the and words, me, the actions and the words. My own way to say I love you is, you are in crisis. Uko kwenye matatizo. I don't need to start reading the Riot Act. Sitaji hata kuambia. Did you check the oil this morning? Sikuulize ulichekia maji. Remember I told you to always check the water and the oil. Nilikwambia uangalie. I rush there. Ninakimbia pale. I move the car to a safe place. Ninasogeza gari pembeni. I open the radiator. Nikafungua radiator. There was no one single drop of water. Hakukuwa hata na maji. It was a busy week, Bishop. It was a very busy week. You hear that? So, men don't express love the way you want to hear it. Kwa hiyo wanaume hawaonyeshi upendo vile ambavyo wanawake wanataka kuona. Kuna wakati mwanamke akasema, you know, he just came in the night, you know, and he started touching me. He didn't tell me any sweet thing in the day. And you know, these days we have a lot of marriage teachers. Sikuizi kuna walimu wengi wa ndoa. They will teach you, you have to start building the romance that will happen on the bed all from morning. You know, you have to start talking and start building the atmosphere and all. Shut up. Men don't feel like that. Men don't. Isn't it true? Gilbert, am I not talking? He's pleading the fifth. Amen. And then he comes in the night and he's touching you. And you now say, leave me alone. You didn't even buy me anything today. When you are coming, I even send you a text message, you didn't even reply. No, I'm not preaching you. No, he's not. For tell me. Them, not me. Me, I know. He's not talking about me. Meskia, haniongelei mimi. Amen. Thank you for clarifying so that. So you should understand that men don't love the way you want to do it. Njia yao ya kuonyesha upendo ni tofauti na njia yetu. Study your wife or study your woman. Kila mwanaume lazima msome mke wake. Learn
to do, give it to her the way she wants. Jifunze kumpenda vile anavyotaka kupenda. Me, I don't like to always say I love you. Mimi sipendi kila siku kusema I love you. But I have to force myself to say it. Lakini najilazimisha kuisema. Sometimes when I say it, she will notice that I am forcing myself. Kuna wakati nikisema anajua kabisa najilazimisha. And she will force me, say it as you mean it. You understand? Unaelewa? So we are duty bound to love them anyhow, anyway. Kwa hiyo tunatakiwa tuwapende vile ambavyo tunatakiwa kuwapenda. Do you understand? Unanielewa? That's what Peter said. Ndio maana Petro akasema, live with them with understanding. Ishi nao kwa hekima. As weaker vessels. Kama viumbe dhaifu. Not that they are weak physically. Sio kwamba ni dhaifu kimwili. Or weak mentally. Au kudhaifu kiakili. Peter was simply saying they are fragile in a way of persuasion. They can be persuaded this way or this way anytime at will. Petro alikuwa anasema kwamba wako dhaifu katika kurubuniwa, wanaweza wakavuta na upepo wa kweli. Kwa hiyo ushinao kwa uelewa. Wakigeuka upande huo. Kumbuka kwamba wameamka upande huo. Wakienda upande huo. Today she woke up from the left side of the bed. Ujue kwamba leo ameamkia upande wa kushoto. And they will behave differently. Na watakuwa na tabia tofauti. I'll teach you some of these things, men. Do you know what is postmenstrual syndrome? Now, every woman goes through that season. Kila mwanamke anapitia hapo. When they get to that season. Wakifika hapo. Oh my God. Every little thing offends them. Kila kitu kidogo kinawaudhi. So if you don't understand, kama uelewi, you will think that they are offended with you. Utadhania wamekuchukia wewe. Every little thing you do, it doesn't satisfy them. Kwa sababu kila hata utakofanya kidogo hawaridhiki. Do I look beautiful today? You have not even told me I look beautiful. Didn't you know that I know you are beautiful? That's why I married you. You know, so you begin to, they begin to manifest some kind of horrible things. Kwa hiyo wanaanza kuwa na katabia fulani hivi. But the rule remains. Lakini sheria inabakia. Husband, waume, love your wife. When she become a devil, akiwa ibilisi, love her. Mpende. When she become an angel, akiwa malaika, love her. Mpende. You have only one rule there. Una sheria moja tu pale. I love you because you are good. Nakupenda kwa sababu ni mwema. When you are bad, I will also give you my bad side. Ukiwa mbaya na mimi nakuonesha ubaya wangu. That is not what God said. Sio ambacho Mungu amesema. Mungu amesema, these ones, awa, deal with them with understanding. Ishi nao kwa hekima. They can be to the right or to the left. Wanaweza kaenda kushoto au kulia. But love them. Lakini wapende. So, sasa, that is the rule number two. Iyo ndiyo sheria ya the rule three. Number three. Sheria ya tatu. For the man. Kwa mwanaume. Train up your children. Wafundishe watoto wako. Proverbs chapter 22 and verse 6. Mithali 22 mstari wa 6. Train up a child in the way he will go. Mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri. So that when he is old he will not depart from it. Ili atakapokuwa asisahau njia hiyo. So train up your children. Kwa hiyo wale au wafunze watoto wako. Proverbs 29 verse 15. Mithali 29:15. A rod of correction will not kill the child, it will only take out foolishness from the child. Adhabu na maonyo huleta hekima, lakini mtoto aliyeacha afanye pendavyo anamwaibisha mamake. American system of child upbringing has messed up African culture. Njia ya Marekani na wazungu ya kulea watoto imetuharibia maadili yetu. Our African way of bringing up children is the best. Lakini wa Afrika ambao wanaolea watoto bado ni bora. And it is a biblical one. Na ni ya kibiblia. Some of you have come to a place where you don't beat your children. Wengine mmefika sehemu amchapa watoto. Let me not use the word beat. Ngoja nisitumie jina kuchapa. You have to correct your children. Inabidi muwarekebishe watoto wenu. Understand when they are wrong. Lazima waelewe wakikosea. And you must love them. Lazima uwapende. And show them when they are right. Na uwaoneshe watakapopatia. I always tell my children. Siku zote nawaambia watoto wangu. From 6 months old. Kuanzia miezi sita. You start receiving spanking. Unaanza kupata kuchapa. For correction. Kwa maelekezo. 6 months. Miezi sita. Ha. Are you not wicked? Kwani wewe sio mwovu? No, I'm not wicked. Hapana. I want to take foolishness out of their heads. Nataka nitoe upumbavu kwenye vichwa vyao.
So you must train up your children. Lazima uwafundishe watoto wako. Training is not teaching. Kufundisha sio training means do the way you want them to do. Inabidi waufundishe jinsi ambavyo unataka waende. You and copy from you. Na watazame na kujifunza kutoka kwako. Amen. Amina. So that is a rule. Kwa hiyo hiyo ni sheria. For every father. Kwa kila baba. And the number fourth rule. Na ya nne. Provide for your family. Kutunza familia yako. 1 Timothy chapter 5 and verse 8. Timoteo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Anyone that cannot provide for his family has denied the faith. Yule ambaye hajaitunza familia yake ameepuka imani. It is the rule that every man must adhere to. Hii ni sheria ambayo kila mwanaume lazima aifuate. If your wife is helping, kama mkeo anasaidia, thank her for it. Mshukuru kwa ajili hiyo. Don't go and sleep. Lakini usiende kulala. After all, my wife will bring it. Kwamba mke wangu ataleta. Don't be a useless man. Usio mwanaume asiye na maana. Struggle to get and take care of your family. Pambana uweze kutunza familia yako. If your struggle has not yielded anything yet, we understand. Hata kama mapambano yako bado hayajazalisha kitu tunaelewa. But when you go and begin to sleep from morning until night. Lakini ukienda tu eti unalala asubuhi mpaka jioni. You cannot provide for your family. Na hauwezi kuitunza familia yako. The Bible says you have denied the faith. Biblia inasema umeikana imani. You are worse than an unbeliever. Na umekuwa kama umekuwa vibaya zaidi ya wasio amen. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwanaume simama ukafanye kazi. Ukataza familia yako. You are a man. Ndio utajua wewe mwanaume. That we know you are a man. Until you can provide for your family, you are not man enough to marry. Bado wewe haujafika sehemu ya kufunga ndoa. If your parents are still feeding you, kama wazazi wako bado wanakulisha, they will soon begin to feed your children and your grandchildren. Wataanza kulisha watoto wako na wajukuu zako. That will not be a blessing. Hiyo haitakuwa baraka. Provide for your family. Tunza familia yako. You as a man, you feel that sweetness inside. Ukiwa mwanaume unayetunza familia unajisikia hilo. Ukirudi nyumbani, you see that everything you are the one that has provided and everybody is happy and is enjoying it. Ukiona kila kilichopo umetoa wewe na kila mtu anafurahia. That satisfaction, that contentment is there. Inakuwa inakuletea furaha fulani. It boosts your morals, it boosts your self-esteem. On top. Inakujenga unajisikia uko juu. But when you come back, lakini ukirudi from work, kutoka kazini, is your wife that provided. Kile mke kafanya. Is your wife that provided. Kile mke kafanya. School fees is your wife that paid. Mke kalipa. House rent is your wife that paid. Mke kalipa. That one is your wife that paid. Ichi mke kafanya. That one is your wife that paid. Ichi mke kafanya. You will sit down and become like a vegetable. Utakaa utakuwa kama mboga. Seriously. Kweli kabisa. That alone is enough to kill your potential. Ile tayari inaua uwezo wako. So, get out and do something. Every man, there is something God put in your mind that will produce for you. Ndani ya kila mwanaume, Mungu ameweka kitu kwenye akili ambacho kitakuzalishia. Usiruhusu kulala. Ukikiisha kishupatikiwa, nenda kwa specific thing to do. Keep doing everything. Wewe endelea kufanya kila kitu. When God sees your effort, he will reward it. Mungu akiona juhudi zako atakubariki. Because the Bible says, kwa sababu Biblia inasema, there is reward for every labor. Kuna faida ya kila kazi. There is reward for every labor. Kuna thawabu ya kila kazi. I have to stop here, but let me quickly give you rules for these other guys. Ngoja nimalizie hapa. I will not expand on it. Ngoja. And God will give you understanding. For the woman. Mungu atakupa uelewa. Kwa mwanamke. The woman. Number one rule. Sheria kwa. Allow your husband to rule over you. Mruhusu mmeo akutawale. That's hard, isn't it? Women don't like that. Wanawake hawapendi. That's why God put it as a law. Ndio maana Mungu aliweka kama sheria. Wives, submit yourself to your own husbands. Wake mwatii waume zenu. As the church submits to Christ in everything. The Bible said in everything. Biblia inasema katika kila kitu. You know in Genesis chapter 3 verse 16. Unajua kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16.
When God was pronouncing the curse on the woman, Mungu alipokuwa anaweka laana kwa mwanamke, sorry, God did not curse them. God cursed the ground. Mungu alipolaani ardhi. When God was pronouncing the consequence of the woman's action, wakati Mungu anatamka matokeo ya tabia ya mwanamke, he said, "You will desire to rule over your husband." Akasema kwamba utatamani kumtawala mumeo. Or you will desire to control your husband. Utatamani kumtawala mumeo. But he will rule over you. Lakini yeye atakutawala. And then in now Ephesians chapter 5 verse 22. Na Waefeso sasa sura ya 5 mstari wa 22. Paul now said, Paulo anasema, wives, wake, submit yourself to your husband. Watiini waume zenu. In it. Everything. Katika kila kitu. Which means, kimaanisha, that desire to control him, yale matamanio ya kumtawala, bring it under control. Hakikisha unayavunja. Bring it under control. Hakikisha unayacontrol. Always tell it, no, he's my head. Lazima ujikumbushe kwamba mume ni kichwa chako. And submit yourself to your own husband. Na ukamtii mumeo. Submit yourself to your own husband. Mtii mumeo. Number two. Cha pili. Build the home. Ijenge nyumba yako. As a woman builds the home. Kama mwanamke jenga nyumba yako. Proverbs chapter 14 verse 1. Mithali 14 mstari wa kwanza. The Bible said, Biblia inasema, every wise woman builds her house, but the foolish pluck it down with her hands. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. I like the way King James Version put it. Nimependa pale King James inavyosema. Every wise woman. Kila mwanamke mwenye hekima. Builds her house or her home. Anajenga nyumba yake. So, the building blocks of every home. Kwa hiyo matofali ya kujenga nyumba. Is wisdom. Ni hekima. The builder. Na mjenzi. Is the woman. Ni mwanamke. And that's why the home belongs to women. Na ndio maana nyumba ni mali ya mwanamke. If the home is good, kama nyumba ni nzuri, the woman will be praised. Mwanamke atasifiwa. If the home is bad, kama nyumba ni mbaya, the woman will be blamed. Mwanamke atalaumiwa. Proverbs chapter 31 and verse 27. Mithali 31 mstari wa 27. 27 says, 27 inasema, she looked well to the ways of her household and eateth not the bread of idleness. Kuchunguza yote yanayofanyika nyumbani mwake, kamwe hakai bure hata kidogo. She is the one that is the manager of her home. Yeye ndio anayemiliki nyumba. She makes sure that everything is going in order. Anahakikisha kila kitu kinaenda kwa mpangilio. About her children, kuhusu watoto wake, about our husband, kuhusu mume wake, about everything in the house, kuhusu kila kitu katika nyumba. Do you know that we have come to a generation? Unajua tumekuja katika kizazi. There are some women ambao kuna wanawake hand over their homes to households. Wanawakabidhi wafanyakazi. What the man eats, they don't know. Anachokula mwanaume hawajui. How his clothes are washed, she don't know. Nguo zake zinavyofuliwa hajui. How the children are taken care of, she don't know. Watoto wanalelewaje hajui. They are in the house of household. Wapo katika mikono ya wafanyakazi. So when the man starts sleeping with the house help. Kwa hiyo mwanaume anapoanza kulala na wafanyakazi. Crying outside. Oh, my husband is a dog. Anasema mume wangu ni mbwa. You handed everything to her. Ulimkabidhi kila kitu. And he decided to hand himself over to her. Akaamua na yeye ajikabidhi kwake. And now you are blaming him. Sasa unamlaumu. Marcus, am I not talking? There is no any wise woman. Hakuna mwanamke mwenye hekima take care of her home properly. Ambaye ataitunza nyumba yake vizuri. And the man will go and start sleeping with the house. Na mwanaume atatoka nje kwenda kulala na mfanyakazi. If you find any such man, check what is the contribution of the woman in building her home. Ukikuta hiyo hali, angalia kwanza mwanamke ana mchango gani kwenye nyumba. Number 3. Cha tatu. Raise godly children. Kulea watoto wenye hofu ya Mungu. Surprisingly, cha kushangaza, in the Bible, kwenye Biblia, when a king in Israel is doing good, they name him and they call the father's name. Mfalme wa Israeli alipokuwa akifanya vizuri wanamsifia babake. But when he is evil, lakini akiwa muovu, when they call him, they call the mother's name. Wakimuita wanaita mama yake. Because it is believed, kwa sababu inaaminiwa, that the first teacher, kwa sababu mwalimu wa kwanza, of every child, wa kila mtoto, is the mother. Ni mama yake.
Teach your children the ways of God. Wafundishe watoto wako njia ya Mungu. Raise them in a godly way. Wale katika njia iliyo sawa. And they will not disappoint you. Na hawatakuharibu. Number 4. Cha 4. She works and do other things to help her husband fulfill his purpose. Anafanya kazi kwa bidii na kufanya vitu vingine kumsaidia mume wake kutimiza kusudi lake. That is the rule. Hiyo ni sheria. So whatever she's doing, kwa chote anachokifanya, must be with one intention. Lazima kiwe na kusudi moja. To help this man fulfill his purpose. Kumsaidia huyu mwanaume kutimiza kusudi lake. If you read Proverbs 32. Ukisoma Mithali ya 30. I mean, Proverbs 31, sorry. Mithali 31. And see the virtuous woman. Ukiona mwanamke yule anayefaa. Katika vyote. Whether she's buying a land. Kama ananunua ardhi. Whether she's planting a vineyard. Kama anapanda mizabibu. Whether she's weaving clothes. Kama anashona nguo. Whatever she is doing. Chochote anachokifanya. Is for the home. Ni kwa ajili ya nyumbani. And the Bible says. And her husband is known at the gate when he's seen with the elders of the city. Mume wake naye anafahamika malangoni anapokaa na wakuu wa nchi. The dignity and the respect the world gives a man comes from the woman. Heshima na utu wa mwanamume unatoka kwa mke wake. When you give him respect at home, ukimheshimu nyumbani, it goes with a sense of respect outside and others respect him. Anaenda akiwa ameheshimika na wengine wanamheshimu. When you disrespect him at home, usipomheshimu nyumbani, he goes out with a sense of inferiority complex and other people look down on him. Anaenda akijisikia mdhaifu na wengine wanamdharau. And that will determine his productivity out there in the world. Na hiyo pia inaamua atafanikiwa vipi akienda. The man go and face the world will determine what he will make out of the world. Jinsi ambavyo anatoka na kujiamini ndio kitakachoamua kama atafanikiwa kule. And confidence is put into him at home by the wife. Na kule kujiamini kwake kunatokana nyumbani na mke wake. Put strength in your husband. Weka nguvu kwa mume wako. Put courage in your husband. Watieni moyo wa mume wako. But most importantly, lakini cha muhimu, respect your husband. Waheshimu waume wako. I always say it. Siku zote nasema, any man you cannot respect, don't marry the person. Mwanaume ambaye unaona uwezi kumheshimu usiwe. I have heard women said, nimesikia wanaume wanasema, my husband is my best friend. Mume wangu ni best friend wangu. We talk everything. Tunaongea kila kitu. He is my best friend. Ni kama best friend. Shut up. Yamaz. That is not what the Bible says. Sio ambapo Biblia inasema. Bible said he is your Lord. Biblia inasema kwamba yeye ni bwana wako. The Bible said be subjected to him. Biblia inasema umtii, unyenyekee. In your quietness, the spirit of quietness and meekness, let it convert his heart. Kwamba hata upole wako. First Peter chapter 3. Upole wako ubadilishe moyo wake. If the day that your husband becomes your best friend, siku ambayo mume anakuwa best friend wako, the respect that he should carry from home out there to succeed, he will lose it. Ile heshima ambayo inambeba awe na kujiamini kwenda kule ataipoteza. That's why is your friend in the house. Na ndio maana ni rafiki yako ndani ya nyumba. And is a friend of every riffraff out there. Na ndio maana ni rafiki wa kila mtu. Make him your Lord. Mweke awe bwana. Show him respect. Muonyeshe heshima. When you set his food on the table like a king. Ukiweka chakula chake mezani weka kama mfalme. When you arrange his clothes in the closet, arrange them like a king. Panga nguo zake vizuri kama mfalme. When you prepare his bed, prepare it with the sense and understanding that a king is coming home. Unapotandika kitanda chake, tandika kwa kuelewa kwamba mfalme anarudi nyumbani. There are some women that their husband don't want to come home because the house is smelly. He walks into the house, everything, in fact his leg is kicking everything. Everything is scattered everywhere. Kuna wanaume wanachelewa kuja nyumbani kwa sababu kila wakiingia nyumba inavurugu. So he doesn't even want to come back home because the house is like they fought the war of Afghanistan and Iraq. Ndio maana hataki kurudi kwa sababu yani nyumba imevurugika kama vita ya Iraq na Afghanistan. Give him respect. Mpe heshima. It does not mean you should live in fear with him. Haimaanishi kwamba uishi kwa woga. No, but it means live with him with respect. Lakini inamaanisha uishi naye kwa heshima. Give him that respect. Mpe ile heshima. It does not mean you are a servant or a slave in the house. Haimaanishi kwamba umekuwa mtumwa. Or you can make yourself. Lakini unaweza ukajiweka. The Bible said. Biblia inasema. That even though Jesus did not thought it to be a robbery with God, he took the form of a servant. Kwamba hata Yesu alijua kwamba yeye yuko katika sawa na Baba, lakini alijishusha. But Jesus now took the form of a servant. Lakini Yesu alijishusha kama mtumishi. And submitted himself to the dead of the cross. Na akajiweka chini ya msalaba. Therefore, kwa hiyo, God highly exalted him. Mungu alimuadhimisha mno. The exaltation of every woman. Kuadhimisha kwa kila mwanamke. At home, nyumbani. Is dependent on the respect she shows her husband. Kunategemea heshima anayomwonyesha mume wake.
If you look down your husband, ukimdharau mumeo, you are bringing down yourself. Unajishusha wewe mwenyewe. And there are some women that are so foolish enough. Na kuna wanawake wengine wapumbavu. That they take the issues of their husband as they are discussing with their friends. Wanatoa siri za waume zao wanapeleka huko wanaongea na wao. I just wish my husband is like your husband. Asa natamani mume wangu kama wako. You know, you see these clothes. Unaona hii nguo? In fact, I've been wearing these clothes for the past 5 years. Ninavaa hii nguo miaka mitano sasa. Can't even buy me clothes. Hajanunulia hata nguo mpya. You are shining every day. Angalia wewe unang'aa kila siku. And you don't know. Na haujui. That the same woman that you see, she's shining every day. Kwa sababu unasema anang'aa kila siku. The husband is beating her every night in the house. Mke wake anampiga kila siku. And your husband didn't buy you clothes for 5 years. Wewe wako hajakunulia nguo miaka mitano. He has his hand against you. Lakini hajawahi kukupiga. Wewe ni mpumbavu. You're foolish. Ni mpumbavu. Respect that man. Heshimu huyo mwanaume. Honor that man. When you show him that respect, ukimwonyesha hiyo heshima, the children will copy from you. Watoto watakugeza. And when the children show the father respect, watoto wanapomheshimu baba yao, God himself will begin to bless them. Mungu ataanza kuwabariki. The line of your family is growing. Na familia yako itakuwa. From down to up. Kwenda chini kwa tabia. But when you show him this respect, lakini usipomheshimu, and you can talk to him anyhow, na unaweza ukaongea naye njia yoyote, watoto wanaangalia. One day they will stand at him and talk like that. Siku moja wanaweza wakasimama naye wakaongea naye vile vile kwa dharau. And that will invite the wrath of God upon them. Na ile inaleta ghadhabu ya Mungu juu yao. So respect that man. Kwa hiyo mheshimu mume wako. Let me conclude. Hiyo ndio sheria. That is a rule for the woman. Hiyo ni sheria ya mwanamke. Amen. Amina. Amen. Amen. Respect him, help him. Mheshimu. Even if you are earning more than him, help him. Hata kama unatengeneza hela kuliko yeye. Let nobody know what is going on in your home. Mheshimu. Because when the glory comes up, everybody is going to praise you. Na kila mtu atakusifu wewe. The virtuous woman, the Bible said her children praise her. Yule mwanamke mwenye star wa Biblia inasema kwamba watoto wake wanaamka wanamuita amebarikiwa. Because she was a wise woman. Kwa sababu ni mke mwenye hekima. How about the rules for the children? Vipi sheria za watoto? Number 1. Ya kwanza. Obey your father and your mother. Heshimu baba yako na mama yako. So that you will live long in the land God is giving to you and you do well. Na ili uweze kuishi maisha marefu na kufanikiwa. Obey your father and your mother. Mtii baba yako na mama yako. Chapter 6 verse 1. Waefeso sura ya 6 mstari wa 1. Colossians chapter 3 verse 20. Na Wakolosai 3:20. Obey means start with respect. Inamaanisha kuheshimu na kuwatii. And be loyal to your parents. Watii wazazi wako na kuheshimu. And that will draw the hand of God on your life. Na hiyo itaweka mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Proverbs chapter 20 and verse 20. Mithali sura ya 20 mstari wa 20. Proverbs chapter 20 and verse 20. Mithali 20:20. And the Bible said, Biblia inasema, whoso cursed his father or his mother, his lamb shall be put out into obscure darkness. Anayemlaani baba yake au mama yake, mwanga wa uhai wake utazimwa kama taa gizani. No matter the level of provocation. Haijalishi umeudhiwa kiasi gani. Never even in your heart curse your father. Usije ukamlaani baba yako hata kwa moyo. Au mama yako. The word of God cannot be broken. Neno la Mungu haliwezi kuvunjika. Your light will be put in obscure darkness. Linasema mwanga wa uhai wako utawekwa utazimwa. Darkness that cannot be comprehended. Ni giza ambalo haliwezi kueleweka. In fact, it was a law in Israel. Ilikuwa ni sheria pale Israeli. And it is in Leviticus chapter 20 and verse 9. Na ipo kwenye Walawi 20 mstari wa 9. Any child that curses his father and mother is always killed. Mtoto ambaye anamdharau mama yake na baba yake is death. Alikuwa anauliwa. But when you obey them, lakini ukiwatii, you honor them, na ukiheshimu, you will be blessed. Utabarikiwa. You will live long. Utaishi maisha marefu. And your purpose will be fulfilled. Na kusudi lako litatimia. What a blessing. What a blessing. Huyo ni hiyo ni baraka. Number 2 rule for the children. Sheria bring honor to your family. Leta heshima kwenye familia yako. Anything that will bring dishonor to your family, run away from it. Chochote ambacho kitasababisha familia isiheshimike. Exodus chapter 20 and verse 12. Kutoka 20 mstari wa 12. Honor your father and your mother. Waheshimu baba yako na mama yako. Honor simply means, ikimaanisha, treat them with the highest level of respect. Inamaanisha kwamba uishi nao katika heshima ya juu. Number 3. Cha 3. Walk to advance
value to your family. Fanya kazi kwa bidii kuongeza thamani kwenye familia. As a child, kama mtoto, before you set up your own home, kabla hujatengeneza nyumba yako, work to add value to your family. Fanya kazi kwa bidii kuongeza thamani kwenye nyumba yako. Don't be one that only lives on your family. Usiwe yule ambaye kila siku unategemea familia. Let your family look up to you and be glad that you were born in that family. Lakini ufike sehemu familia ikuangalia iseme afadhali yule alizaliwa familia hii. Number 4. Cha 4. Rules for servants. Sheria za wafanyakazi. If you find yourself serving in a particular family, ukijikuta uko nyumba fulani au familia fulani, God, you have become a beneficiary of the blessings of that family. Kwa mpangilio wa Mungu nao umekuwa ni mmoja wa wafaidika wa baraka za familia ile. That will depend if you serve with sincerity. Lakini inategemea kama utatumika kwa uaminifu. Which is the rule number 1. Ambayo ndio sheria ya kwanza. Serve sincerity. Fanya kazi kwa uaminifu. Serve sincerely from your heart. Fanya kwa uaminifu kutoka moyoni mwako. Number 2. Cha pili. You must not serve just for them to reward you, but serve for God himself to reward you. Usiwe pale kutegemea tu familia ikufurahie, lakini ufanye ukiwa na lengo kwamba Mungu naye aone akufurahie. Check around if anybody is closing his eyes, slap the person. Kama kuna mtu anasinzia mchape kibao. Check around, check around, check around. Tazama. Anayesinzia mchape kibao. Amen. Amen. Don't just work for the money. Usifanye tu kazi kwa ajili ya pesa. Work for the blessing. Ufanyie kazi kwa ajili ya baraka. Because whatever you do for anyone, kwa sababu chochote chema unachofanya kwa ajili ya God will bless you. Mungu anakubariki. They might not acknowledge what you are doing for them. Inaweza wasitambue unachofanya. But there is one in heaven who is looking at everything you are doing and is writing and is going to reward you. Lakini yupo aliye mbinguni ambaye anaona kila kitu na moyo wako na atakayekukirimia. Number 2, rules for the servants. Na sheria tatu, which applies to the masters. Ambayo yuko kwa ajili ya pia wale wafanyao. You must pay anyone that is serving you accordingly. Lazima uwalipe sawa sawa. And you must not mistreat them. Lakini usiwanyanyase. Number 5, rules, which is the rules for relatives. Sheria kwa ajili ya ndugu wa familia. Rules for relatives. Sheria kwa ajili ya ndugu wa familia. Relatives here means, hiyo inamaanisha your extended family. Inatakiwa wewe ni wale ambao ni wameunganika na familia. And that means father, inamaanisha baba, of the husband, wa mume, and father of the wife, na baba wa mother of the husband, mama wa mume, and mother of the wife, na mume wa na baba wa mke, and sisters of the husband, kaka na dada wa mume, and brothers and sisters of the wife, na kaka na dada wa mke, with their children, na watoto wao. Makes an extended family. Ndio ndio inamaanisha familia ya kuunganika. Sheria kwa family should offer a helping hand to the extended family. Familia ijitahidi kusaidia uye familia ya muunganiko. Especially the aged that can no longer be able to fend for themselves. Hususan ni wale ambao wamezeeka na hawawezi kujitunza. Offer helping hands to your extended family. Wasaidie wale wa familia wasiojua. Don't neglect them. For that purpose, God sent you to that family. Usiwadharau, ndio maana Mungu amekuweka kwenye ile familia. But you must do that within your budget. Lakini ufanye ikiwa ndani ya budget yako. And you must never starve your own family in order to help an extended family. Na usije ukaitesa familia yako kaiacha njaa ili kusaidia ndugu jamaa na marafiki. Number 2 rule. Cha pili. The family relatives must know that they enjoy a privilege from your family and not a right. Ndugu wa familia lazima wajue kwamba kwao wanafurahia ni upendeleo na sio haki yao. So they cannot come and say, "Eh, you are our son, you must give us." Hawezi kuja wakashurutisha kwamba wewe ni mtoto wetu utupe. Hapana. No, he has his family now to provide for. Yeye tayari ana familia yake. If he gives you, it is a privilege. Akikupa huo ni upendeleo. And not a right. Sio haki yako. The Bible said. Biblia inasema. That a good father. Baba mwenye hekima. Provide inheritance. Anaacha urithi. For his children's children. Kwa watoto wake na watoto wake. Do you hear that? Unasikia hicho? Means
Your father should have provided inheritance for you and even your children. Meaning, they should not be dependent on you. That's the rule of the Bible. However, some fathers or grandfathers cannot be able to do that. And you have the way with that, you need to help them. Take them to the hospital when they are sick. Give them food when they need it. Servants to go and take care of them at home. Futa watu wa kuwasaidia nyumbani. And that you must do within your budget. Na hiyo ufanye ikiwa katika budget. And they should understand that they need to appreciate that and not see that as a right. Na wao wajifunze kwamba washukuru na sio haki yao. Number three. Tatu. The interference of extended family in the family life and affairs must be discouraged. Usiruhusu ndugu jamaa na marafiki kuingilia mambo ya familia yako. As by God, kama ambavyo Mungu, it is not an extension of your another family. Sio muendelezo wa familia yako. Your family is not an extension of your father's family. Familia yako sio muendelezo wa familia ya baba yako. Your family is an entity of its own. Familia yako ni taasisi yake yenyewe. Your father's family and your mother's family must know that. Familia ya baba yako na mama yako lazima ijue. They can give advice. Wanaweza wakatoa ushauri. But they must never interfere. Lakini wasiingilie. They must never seek to control the daughter or the son. Wasijaribu kupata upenye wa kumiliki binti yao au kijana wao. Everything they want to do, they want to run to their mother. Kuna wanaume hawezi kufanya maamuzi mpaka waongee na mama zao. You are not old enough to even get married. Wewe basi kama unafanya hivyo haufai hata kufunga ndoa. If you are still a mama's boy, kama bado wewe ni mtoto wa mama, then you shouldn't punish another person's daughter. Usije ukaenda kutesa mtoto mwingine. You are a woman. Au mwanamke. You are running to your mother. Kwa kwa unachofanya unaenda kwa mamako. Mama, this is what my husband is doing to me. What should I do? Mama mume wangu anafanya hiki nafanyaje? You are a disgrace to wives. Ni aibu kwa wake wengine. You are a woman but you are not a wife. Wewe ni mwanamke lakini sio mke. Because your home is not the extension of your mother's home. Sio muunganiko wa nyumba ya mama yako. Exists for a different purpose from your mother's home. Nyumba yako ni taasisi iliyosimama peke yake na rules that rule your mother's home. Kwa hiyo sheria zilizokuwa zinaongoza njia ya mama yako. Ukizileta nyumbani kwako, crash your home. Nyumba yako itavunjika. You must go to God himself. Lazima uende kwa Mungu. That created your own family. Aliyoiumba familia yako. And the rules of your family from him. Na uchukua sheria za familia yako kutoka kwa Mungu, sio kwa mama. Not from your father. Sio kwa babako. Your sisters must not come to your family to come and cause havoc. Dada zako wasije nyumbani kwako kuvuruga nyumba. As a man you must stand your ground. Lazima usimame kama mwanaume. I understand there are some wives. Na leo kuna wake that can be so wicked. Ambao wanaweza akawa ni wao. Once they marry you. Ambao akishakuolewa na wewe. They separate you from your family, your sisters, your brothers. Wanakutenga na familia yako. Everybody must keep away from you. Kila mtu lazima akae mbali na wewe. Some wives are that wicked. Kuna wanawake wako hivyo waovu. That is wickedness. Huo ni uovu. That man did not fall from a tree. Huyo mwanaume ya kudondoka kutoka kwenye family. Alitoka kwenye familia. He will always relate with them. Siku zote anaweza anatakiwa kurudi. Provided he's not taking orders from them. Kama hawamtawali. But having said that, lakini baada ya kusema hivyo, as a man, kama mwanaume, you must not allow your sisters to tell you how to treat your wife. Usiruhusu dada zako wakwambie jinsi ya kumtunza mkeo. Or your brothers to come and tell you how to handle your home. Au kaka zako wakwambie jinsi ya kutunza nyumba yako. Or your sisters now come to your house and say, we are coming to teach her a lesson. And then you sit down one place and say, well, you see, you are the one that caused it. You are a disgrace as a man. Na dada zako waje kutaka kumnyanyasa mkeo, unakaa pembeni unasema, wewe ndio umesababisha. You must not interfere with anybody's family. Msiingilie maisha ya familia. If you are a relative, kama wewe ni ndugu, and your advice is soft, give your advice and leave it there. Unaona ushauri wako ni wa muhimu, toa ushauri, achia hapo. Don't go and begin to engineer trouble because God will come after you. Usije ukaja ukaanza kuleta vurugu kwa sababu Mungu atakuadhibu. The God of the purpose of that family. Mungu anayebeba jukumu la ile familia. And your scatter will come after you. Ambaye unataka kuivuruga atakuja kukuadhibu na atashughulika na wewe. That's why there are some sisters that we have, they never get married. Na ndio maana tuna wadada ambao hawajaolewa mpaka leo. Because they want to scatter their brothers home. Kwa sababu wameenda kuharibu nyumba za kaka zao.
And some brothers will never get a good wife and keep. Na wakaka hawezi kupata mke mzuri. They have married and sent away five wives already. Kwa sababu wameshaoa na wameshaacha wake watano. Because they went to their brother's house and beat up their brother's wife. Kwa sababu walienda wakashirikiana kupiga wake wa kaka zao. You have violated the rule. Umevunja sheria. For it. Na utalipa. The greatest thing the devil is fighting today is a family. Kitu ambacho ibilisi anakipinga sisi ni familia. Destroy the family unit. Ibilisi akifanikiwa kuharibu familia. The devil will destroy God's purpose on earth. Ibilisi atafanikiwa kuvuruga kusudi la Mungu duniani. Ukijikuta ndani ya familia, obey your own rules. Tii zile sheria. And the blessing will come. Na baraka itakuja kwako. Stand to your feet. Simama na miguu yako. Hallelujah. Amen.